pamoja na kujiamini, kujikubali na kuitambua thamani yake kama mwanamke. Lakini pia kwake kukubali mwingine kuwa juu yake ni sana kuupiga teke upepo ili uangushe. Maana dunia ndio imefikia hivi. Hawa sasa tumeambiwa umetoka kwenye ubavu wetu hapa na tukiri sisi tuwaongoze hao. Wewe unamjua madam au unamsikia? Madam mtu akubadilika badilika. Na kama mnaishi kwa kumuogopa mwanamke. Ili udoe lazima kwanza wewe ujadoea. Sasa mimi kwa taarifa yenu naambia kuanzia leo mimi simuogopi mtu mimi. Usiingie ndani kwangu ukataka kunijia juu kaongea ongea unavyoweza kuongea. Madam nisamee basi mimi jamani. Basi. Bila shaka furaha yake ni kuwaona wote wakiwa chini yake. Lakini wote walioko chini yake wanatamani sana siku moja wawe juu yake. Madam ameshanipa lincheo na heshima na nita mi best friend. Wewe madam unamwona ni mtu wa kawaida sana yani. Yule ameitwa madam kwa sababu alikuwa anamwaga sana damu mpaka watu wakamfikiria ni vampire. Mimi nimeshamchanganya na mavitu ya Mwanza. Mimi msukuma wewe unaonaje mimi wewe sanga wewe. Mimi nakwambia mdomba ama break dance yao akina nani kina Michael Jackson kwa sababu nacheza funa. Afu na huko Mike. Ah madam. Yaani wewe ni pibi wewe. Samahani madam, umeniambia nikafanya nini tena? Hebu kaleta hizo bili haraka sasa hivi. Ah bili.